Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania. Well, I'm so proud of my country Tanzania. Na pia ninajivunia sana kwa kuwa katika Heart of Nation, which is Dodoma. Na leo nataka niongee na wale diasporas ambao wako kwenye nchi mbalimbali za nje kama vile Marekani, Sweden, UK na maeneo mengine mengi. Embu, welcome to invest in your country. Wekeza kwenye nchi yako, unajua uko unafanya business zako au kazi, lakini at the end of the time usisahau kuwekeza nyumbani kwa sababu unaweza ukawa una make profit huko unapofanya kazi, lakini pia una make profit nyumbani. Kwa hiyo najua kuna frustration nyingi kwamba nitawekezaje? Nitamtrust agents gani ambayo itaweza kunisaidia? So don't worry about that. I'm here for you to check ile ndio investment tukurahisishie zoezi la kuwekeza katika nchi yako Tanzania. Karibu sana, tuwekeze pamoja. Ayo sirudi.